Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 13, nasoma katika jina la Bwana. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya upendo wako ambao umetutunza sisi sote kwa namna ya pekee. Tupa usiku mwema, umetulinda katika juma nzima, umetushindia katika mengi tuliyokutana nayo. Tunalisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa nafasi ya kuwepo katika nyumba yako, kukuabudu, kukusifu, kukusikiliza ukisema nasi, na hata kuleta haja zetu mbele zako. Baba, tunakuomba wakati huu ambao unapenda kuzungumza nasi kwa neno lako, Roho Mtakatifu alivuvie neno hili liweze kunifaa mimi na kila mmoja anayelisikia. Tusaidie Bwana, zungumza nasi kila mmoja kulingana na haja yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Naomba mketi. Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shaw kwa dayosisi yetu, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Solomon Masangwa, askofu mstaafu kutoka Dayosisi Kaskazini Kati, Mheshimiwa viongozi wote mlioko katika ibada hii, kwa nafasi zenu itifaki ikizingatiwa, washarika wote wa usharika huu na wale mliotoka katika usharika nyingine, kwa namna ya pekee sana mchungaji wetu Solomon Masawe pamoja na mwenzi wake na familia, na wanahabari wote. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa kibali cha kuiona siku ya leo. Tunasema jina lake litukuzwe. Ndugu zangu, tumepewa ujumbe huu katika siku hii ya pekee, ujumbe unaohusu uliopewa kichwa cha juma kinachosema kuvumilia. Na wimbo ambao tumeimba pale mwanzoni ndio wimbo wa juma tuliopewa, sioni haya kwa Bwana. Sasa tunapozungumza juu ya ujumbe wa kuvumilia, ndugu zangu, kwanza tujiulize, tunaposema habari ya kuvumilia,
uvumilivu una ngazi mbili, hasa kwa sisi watu wa imani. Kwanza, kuna uvumilivu kwa mafanikio ya hapa duniani, na Waswahili walituambia mapema kabisa, kasema mvumilivu anakula nini? Mbivu. Uvumilivu kwa mafanikio ya hapa duniani, tunaona maandiko yanasema, soma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7, anazungumzia jinsi mkulima anavyoingoja mvua ya kwanza na ya pili hata aweze kuyapata mavuno. Lakini uvumilivu haupo tu katika kilimo, uvumilivu upo katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, kwa maisha ya hapa duniani. Katika michezo, wale wanaoshinda ni wale wanaovumilia. Kwa mfano, wanaokimbia mashindano ya mbio ndefu, kilomita 42 kama inavyojulikana, mbio za nyika au marathon, wanahitaji uvumilivu mkubwa. Kila mara washindi wakihojiwa huwa wanasema, nililazimika kusikiliza maelekezo ya mwalimu wangu hata juu ya vyakula ninavyotakiwa kula, mazoezi ya kupanda milima mara nyingi kwa ajili ya kutafuta pumzi ya kutosha. Wanavumilia mengi ili hatimaye waweze kupata taji katika mashindano yaliyowekwa mbele yao. Na tungeweza tukatoa mifano mingi mingineyo. Kwetu sisi wachungaji, kuna kuvumilia mengi hadi uifikie siku kama hii ya leo ya kustaafishwa kwa heshima ambayo Mchungaji Solomon Masawe ameifikia. Na ukipata nafasi ukimuuliza, atakueleza jinsi ambavyo amevumilia mengi. Kwa sababu ingawa wachungaji tumejaliwa nyuso za kufurahi na kutabasamu muda mwingi, lakini tunakutana na mengi kweli kwenye utumishi. Tuna kusemwa, kuna kukataliwa, kuna kuvunjwa moyo, na mengi yanayofanana na hayo. Na kwa sababu hiyo inamhitaji muhusika avumilie kweli kuifikia siku inayoitwa kustaafu kwa heshima. Kwa sababu asipovumilia huenda akaachia utumishi wake njiani. Napenda kutanguliza pongezi nyingi sana kwa Mchungaji Masawe, sababu sina shaka umekutana na mengi katika utumishi huu, na sio wewe wa kwanza, hata waliotutangulia, hata manabii, mitume walikutana na mengi magumu sana katika utumishi wao, na wakavumilia hata wakashinda. Na leo kwa neema ya Mungu, Mchungaji Masawe, umefikia siku hii ya leo kwa kuwa umevumilia mengi, na umeyavumilia katika Bwana, kama kichwa cha juma kinavyosema, katika yote tunasema jina la Bwana litukuzwe. Hayo ni yale yanayohusu maisha ya hapa duniani. Kila mmoja wetu angetueleza mafanikio aliyoyapata. Hata Mchungaji Daktari Neema angeweza kutusimulia safari yake ya masomo mpaka kufikia ngazi ya juu kabisa ya elimu. Ulikuwa na kuvumilia mengi. Wakati mwingine unaandika kazi yako, profesa anaisoma, anakurudishia ameharibu kabisa, hata unajisikia duni kwamba hivi ameonaje kwamba sina akili. Lakini unahitaji kuvumilia, maana vinginevyo utagombana naye na masomo yataishia hapo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika mambo ya hapa duniani, uvumilivu unahitajika sana. Ukiona wanandoa ambao wanaenda vizuri, wanavumilia mengi, kwa sababu hawa ni wanadamu wawili wenye madhaifu ya aina mbalimbali, na wanaishi katika hali ya kuvumiliana. Vinginevyo, uvumilivu ukifikia kikomo, unasikia ndoa imefikia mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, uvumilivu una ngazi ya kwanza ambayo naamini sote tunaiona katika maisha yetu,
mafanikio ya hapa duniani. Lakini kwa kweli kwa muktadha wa somo letu, uvumilivu unaozungumzwa ni ule unaotuleta katika mafanikio ya maisha baada ya hapa duniani. Baada ya hapa duniani. Na kuvumilia, tumeambiwa na kichwa cha juma kwamba kuvumilia katika Bwana. Ili nini? Ili tupate kuokolewa na adhabu ile ambayo Mungu ataitoa kwa wale waliomwasi. Ili tupate kuepuka hukumu ya Mungu. Ili tupate sisi kukaa pamoja na Baba yetu milele na milele. Inatuhitaji kuvumilia katika maisha yetu ya kiimani. Na hapa ndipo kiini cha somo, na hasa katika mwezi huu tunapoelekea mwisho wa mwaka wa kanisa, masomo yetu kwa kiasi kikubwa yanazungumza zaidi kuhusu siku za mwisho. Juma lililopita tulizungumza juu ya uwenyeji wa mbinguni. Leo tunazungumza juu ya uvumilivu katika Bwana. Na utaona hata Jumapili zinazofuata masomo yatakuwa yanajielekeza kuzungumza juu ya mambo ya usio siku za mwisho. Ujumbe ambao tumesoma, Bwana Yesu anatoa unabii mkubwa kuhusu mambo yatakayotokea kabla ya mwisho wa dunia. Wanafunzi walimwendea wakamuuliza, wakamwambia, hebu unaona majengo haya? Walisema, walimuonyesha majengo ya hekalu wakitaka kumtazamisha fahari ya hekalu lile la Yerusalemu. Na katika hali ya kushangaza, Bwana Yesu hakuingia katika kusifia uzuri wa jengo lile la hekalu ambalo umaarufu wake ulijulikana mahali pote, bali ghafla alibadilisha mazungumzo. Mstari wa 2, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kitu cha ajabu kwamba wao wanamuonesha uzuri wa hekalu na wakitarajia atajiunga nao katika kupongeza hekalu hili ambalo lilijengwa kwa miaka mingi, lakini yeye anabadilisha uelekeo, anawaambia, nawaambia halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Na hiyo ikawafanya wanafunzi kwenye mstari wa 3 wamuulize alipokuwa ameketi. Wakamfuata wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ndugu zangu, huu ni ujumbe unaotuita tutafakari kuhusu yale yanayokuja mbele yetu. Unabii kuhusu kuharibiwa kwa hekalu, tunaona ya kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo ana jambo muhimu sana analotufundisha kutoka kwenye ujumbe ama unabii wa hekalu kuharibiwa. Ndugu zangu, kama ukisoma kuhusu historia ya ujenzi wa hekalu hili na jinsi ambavyo lilijengwa kwa miaka mingi, lilihusisha mafundi wengi, kwa miaka ipatayo 40 hekalu hili lilijengwa. Na Bwana Yesu anatambua uzuri wa hekalu hili, lakini bado anawaeleza kwamba hekalu hili litabomolewa, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jaribu kufikiri kazi ambayo imefanyika kwa miaka mingi. Nimesema miaka 40, miaka 80. Miaka 80 hekalu hili limejengwa, na Bwana Yesu anazungumza haya mwaka wa 63 na mwaka wa 70 hekalu linabomolewa. Ndugu zangu, hili linatufundisha ya kwamba hakuna kitu cha hapa duniani kinachodumu isipokuwa ni neno la Mungu peke yake linalodumu milele na milele. Kwa hiyo tunapaswa kuweka tumaini letu kwa Mungu, si katika fahari ya vitu vya dunia hii kama majengo ama vile tulivyo navyo,
Bwana Yesu anatufundisha hapa jinsi ambavyo hata tungekuwa na vitu vyenye fahari kiasi gani, lakini havitadumu, isipokuwa neno la Bwana litadumu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 na 5 tunaelezwa jinsi ambavyo udanganyifu utazidi katika siku za mwisho. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi jinsi ambavyo nyakati hizi udanganyifu ni mkubwa sana. Watu wengi wanaojiita wao ni Kristo, wanaojiita wao ni manabii wa siku hizi, lakini wamebeba udanganyifu mkubwa sana. Kule Kenya kuna mmoja aliyejiita ni Yesu. Ilipofika wakati wa Pasaka wakawa wanamtafuta, wanataka wamsulubishe, akakimbia kwa sababu hakuwa tayari kusulubishwa. Huo ni udanganyifu ambao sote tunauona katika vyombo vya habari, na tunapewa angalizo kwamba tuwe makini na udanganyifu wa siku za mwisho. Wengi wanaokuja kwetu wakitudanganya kwa njia ya maneno laini, lakini nyuma yake wamejaa hila na uharibifu mkubwa. Lakini naomba mnisikilize kuhusu udanganyifu ambao pengine hili hatulizungumzi sana. Mara nyingi tukizungumza kuhusu udanganyifu tunawazungumzia manabii wa uongo. Lakini kuna udanganyifu mwingine ambao maandiko matakatifu yanauzungumza tena mara nyingi mno na kwa msisitizo. Unaitwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 12, umepewa jina udanganyifu wa dhambi. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Mara nyingi tunazungumza juu ya udanganyifu wa manabii, lakini kuna udanganyifu wa dhambi ambao ukimwingia mtu anaweza akawepo ibadani kama hivi, lakini anaishi maisha ya dhambi. Anaweza akavaa mavazi yaliyo nadhifu kama sote tulivyovaa mavazi nadhifu hapa, lakini mioyo yetu haijatakaswa. Kwa nje mwilini tunaonekana tuko vizuri. Na mnafahamu maneno ya Yesu alivyowakemea Mafarisayo akiwaambia, ole wenu, mnafanana na makaburi ambayo kwa nje yamepakwa chokaa, lakini kwa ndani ni mifupa. Na udanganyifu upo wa manabii wa siku za mwisho, lakini kuna udanganyifu unaitwa katika kitabu cha Waebrania udanganyifu wa dhambi, ambao ukimwingia mtu anaenenda tu anavyoona, anaenenda tu anavyotaka. Kama ni kwenye kwaya ataimba, kama ni uzee wa kanisa atakuwa nao, kama ni utumishi wa kanisa atavaa mavazi ya huduma kama nilivyovaa, kama ni kuwepo kanisani atakuwepo na sadaka atatoka, lakini amekwisha fanywa mgumu wa moyo kwa udanganyifu wa dhambi. Ndio maana kwake kutubu sio sehemu ya maisha yake. Ndugu zangu, tukisikia habari ya udanganyifu, tusizungumze tu kuhusu udanganyifu wa manabii. Kuna udanganyifu unaitwa udanganyifu wa dhambi. Na Biblia inatuonya, anasema, angalieni ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu ambaye moyo wake utafanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Naomba Bwana atujalie ndugu zangu, kwa sababu mafanikio tunayoyatamani sio tu ya hapa duniani. Kumbuka dunia pamoja na fahari yake itapita. Biblia inasema mzigo wa dhambi umeielemea dunia, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa kama unaishikilia dunia pamoja na anasa zake na kufanywa mgumu wa moyo kwa udanganyifu wa dhambi, ujumbe huu uzungumze na wewe, ujumbe huu uzungumze na sisi sote, ili tupate kujua tunapozungumzia juu ya kuvumilia, sio kuvumilia kupata vya dunia hii,
mwisho wa yote tupate kuokolewa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunahitaji sana ufahamu wa kiroho na maarifa ya neno la Mungu ili tusidanganywe na mafundisho ya uongo, lakini pia tusidanganywe na dhambi, udanganyifu wa dhambi, bali tuweze kuwa thabiti katika imani na kuenenda katika njia itupasayo. Lakini katika somo hili pia Bwana Yesu alizungumza kuhusu vita, njaa na matetemeko. Na ndugu zangu, ni nyote ni mashahidi, tumeona mambo haya, na anasema myaonapo hayo ni mwanzo wa utungu. Haya yanapotokea hayamaanishi kwamba mwisho umefika, lakini ni angalizo kwamba ule mwisho unakaribia. Kwa hiyo tusishikamane na mambo ya dunia, bali tumshike Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, aliye kimbilio letu, aliye tumaini pekee la ulimwengu. Pia Bwana Yesu anazungumza kwamba kutakuwa na mateso kwa wale wanaoamini. Ukisoma katika ule mstari wa 9, amesema tutasalitiwa kwa sababu ya jina lake. Amesema tutachukiwa kwa sababu ya jina lake. Ndugu zangu, kwa sababu ya imani katika Yesu, upo uwezekano wa wewe na mimi kuchukiwa. Sasa hivi ukisimama katika haki, na tumeyaona hata katika taifa letu sasa katika hali ya kuhuzunisha sana, kwamba ukisema iliyo kweli unachukiwa, unaonekana mtu mbaya, lakini ukidanganya unaonekana ndio wa maana. Tunahitaji sana kuelewa ya kwamba haya Bwana Yesu aliyazungumza, akasema wale wanaoniamini, wanaonitegemea mimi, walioshika neno langu watachukiwa. Natuambia katika ule mstari wa 9 na ule wa 10, ndipo wengi watakapo, mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu, kwa sababu ya imani katika Kristo, upo uwezekano wa kuchukiwa, upo uwezekano wa kuteswa, upo uwezekano wa kusalitiwa, upo uwezekano hata wa kuuawa kama neno hili linavyosema. Na fundisho hapa ni kwamba imani ya kweli inajaribiwa katika dhiki. Wale wanaodumu hadi mwisho, wanaovumilia hayo magumu, basi wataweza hatimaye kushinda. Na jambo la mwisho ambalo Mwokozi wetu analizungumza hapa ni kuhusu kupoa kwa upendo wa wengi. Mstari wa 12 umetuambia, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ndugu zangu, kadiri uovu unavyoongezeka, mioyo ya watu inapoa kiimani, upendo unakosekana, vitendo vya kikatili vinakuwa kama sehemu ya maisha, kwa sababu Mungu wa kweli anayevunja mioyo iweze kuwa na hofu ya Mungu hajapewa nafasi katika mioyo ya watu, na kwa sababu hiyo upendo wa wengi utapoa. Tunapaswa kuilinda mioyo yetu. Mwandishi wa Mithali anasema, linda moyo wako kuliko, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, linda moyo wako. Linda, maana huko ndiko zinapotoka chemchemi za uzima. Shika imani ulio nayo katika Yesu. Shika imani hiyo katika uthabiti wake. Usikubali kuiachia imani. Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Ndio maana kila mara tunakumbushana kuhusu ahadi yetu ya ubatizo, kwamba tulisema tunamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, na tunajitoa kwa Mungu wetu. Shika imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana tulipokuwa Sunday school, tuliimba pambio linasema, imani ile ya kwanza sitaiacha. Si kama mnaikumbuka huo wimbo. Imani ile
imani ile ya kwanza, imani. Hebu tena, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sitaiacha. Upendo ule wa kwanza, upendo aliyonipa Yesu kamwe sitauacha. Imani aliyonipa Yesu kamwe sitaiacha. Ndugu yangu, naomba kila mmoja wetu ajiulize kama ile imani bado ameishika. Napohitimisha ujumbe huu, napenda niwakumbushe kwamba wito tunaopewa ni kuvumilia katika Bwana. Kuvumilia katika Bwana. Kichwa cha juma hili kimebadilishwa kidogo, kinasema kuvumilia, kinasema tuvumilie katika Bwana hata mwisho. Na katika somo hili tumejifunza kwamba tunaweza tukaona mambo ambayo ni fahari. Hawa walimtazamisha Yesu, wanamwambia angalia ile hekalu zuri la Yerusalemu. Yesu anawaambia sahau kuhusu hekalu, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na mimi napenda kuwaambia washarika wapendwa, kuna vitu tunavitazama kama fahari yetu. Wewe unaangalia gari yako nzuri, wewe unaangalia nyumba yako nzuri, wewe unajiangalia wewe mwenyewe ulivyo mzuri. Lakini hata nimwambie, hakuna chochote cha fahari ya dunia hii kitakachodumu. Ikiwa umeweka tumaini lako katika vitu vya dunia hii, ujumbe tunaopata ni kwamba siku yaja havitakuwepo tena. Kwa hiyo ondoa imani yako, ondoa tumaini lako katika vitu vinavyopita. Weka imani yako kwa Yesu aliye mwamba wa milele. Ule wimbo huwa tunaimba, mwamba wangu wa kale kwako nitajificha. Jifiche kwa Yesu aliye mwamba wa kale, mwamba usiotikisika. Kujificha kwenye vitu vya dunia hii vinatikiswa na vinatikisika sana. Lakini Yesu mwamba wa kale asiyetikisika, tukijificha kwake tutakaa salama. Amen. Lakini katika somo hili pia tumejifunza kwamba tunaweza tukawa tunapata mateso, tunapata chuki, tunasalitiwa kwa sababu ya imani. Ndugu zangu, tusione kama ni ajabu. Filipi 1:29 inasema, maana mmeitwa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kwa unapoteswa kwa ajili ya imani katika Kristo, furahi, kwa sababu hata waliotutangulia na wenyewe walipitia yayo haya. Ujue ya kwamba uko katika njia sahihi, ndio maana unakutana na haya. Upendo wa wengi kupoa ni jambo ambalo limekuwa dhahiri katika siku zetu. Katikati ya wanandoa upendo unapoa. Katikati ya familia, wazazi na watoto, upendo unapoa kwa kasi. Mahali pa kazi, kanisani na kwingineko. Unapoyaona haya yote, tambua ya kwamba ni dalili ya siku za mwisho. Vumilia katika Bwana ili hatimaye uipate ile thawabu ambayo Bwana amewaandalia wale wote watakaoshinda.